ukisema kama wale ndio wanatifu warubaya, na mkiendelea kusema kama wasema hii lugha ya Kinyarwanda si wa kongomani wa asili wa baba na mama. Hiyo ndiyo chanzo cha vita, hiyo ubaguzi ndiyo ambayo inasababisha vita kabisa kutomalizika hapa ndani ya nchi yetu ya DRC. Kizuri ni kuachana mambo ya ubaguzi. Mtakisema lugha uanze kumbagua, mweke kando. Ukisema hivyo si huko mtu wa este. Wasema Lingala wanahesabiaka watu wa este wote ni Wanyarwanda, manake na wako parmi hiyo hesabu. Tuachane na hayo mambo ubaguzi. Tukiendelea kusema hivyo eti huyu ni Mnyarwanda kabila hii, hakuna mwaka vita vitamalizika nchi ya Kongo. Tutaishi hivi hivi ndani ya vita. Ukinibagua lugha yangu mimi ambayo ninaongea, vita hakuna siku itaisha. Chanzo cha vita ni kubagua. Unasema huyu si mkongomani baba na mama, wewe unasema wewe ndiye mkongomani baba na mama, Kinshasa wanasema wewe si mkongomani baba na mama. Sasa elimu gani ambayo unataka kufunza ama unataka kuonesha kwa kuleta usemi kama na huo? Tuachane na ujinga, achana na ujinga. Partage de l'Afrique ilifanyika, watu wa Rubaya walikuwa pale wakagawa mipaka, wakawa watu wa pale pale. Na watu ambao tuko hapa kwa Est Sud Kivu walifanya partage de l'Afrique, wakagawa mipaka. Wanyamlenge wanakaa pale pale, Wafuleru wakikuwa pale pale, Wanyindu, makabila zote za Est zikikuwa ni pale pale. Hakuna mwenye alitraverse frontier wakati mipaka ilishagabiliwa. Hakuna. Unasikia walifanya waligawala mipaka partage, kila kabila zote zikikuwa ni pale pale. Sasa ukisema huyu si mkongomani, huyu si mkongomani baba na mama, hakuna mwaka vita itamalizika. Tuachane na ujinga, ndugu yangu. Mere tu tuko nauliza juu ya maandamano ya hapa kwetu Luberizi. Hatuyui ni probleme gani natuma ba mama mnaandamana? Tunaandamana, maandamano tunafanya juu ya hii mabombe wa MONUSCO waletaka wanaona kia pigi ya huu nuna kuna kama maandamano juu. Na mjambo mpenzi mtazamaji pale ulipo, karibu kwa makala ya Pepea Mami humo niwa studioni mwa Egg African TV News. Na tunawashukuru wale mnaoendelea kutazama video zetu na comment na share, na pia tunawaomba muendelee kufanya subscribe, endelea kufuata na ujue kila taarifa inayoendelea nchini Kongo. Mere tu tuko nauliza juu ya maandamano ya hapa kwetu Luberizi. Hatuyui ni probleme gani natuma ba mama mnaandamana? Tunaandamana, maandamano tunafanya juu ya hii mabombe wa MONUSCO waletaka wanaona kia pigi ya huu nuna kuna kama maandamano juu. Shefu wetu tunaweza kumwambia juu ya hii mabombe ya kuweza kujadi. Tukaenda kwa administratere, tukampatia malalamiko yetu, tukampatia malalamiko ndo wakatuma sa dokima wakua wanavipiga kila siku. Sasa uzuri tuko nayo ni hii mafugo na kufa, wanamke wa mamimba, mamimba kutoka na kukufa. Jana uzuri tuko nao ya nguvu, jana tunazika mwanamke anaenda kushamba, akapiga ile bombe akashituka kule kushamba, na pale pale kamtumbu kaanza kuuma na kiapo cha kuzaliwa. Ule mama jana tulimusika akakuwa na mimba, tulimusika na yeye na mtoto. Manyumba ziko zinapasuka kwa ile mabombe, ndio vile atuweza kufanya nini? Shefu yuko hapa abiyake azalaki tena, na shefu yuko azalaki tena kwa sababu ndugu yake mama mwenye yako huko. Sasa tunaona hivi tunahangaika sana makubwa, mtusaidie na ile mabombe yenyewe iko na pinga, mtusaidie sana kama mtaweza nyingine kazi mwe nafasi hapa tunachoka sana. Nasikia sawa mama, nasikia unasema jina ya administratere. Ni kweli administratere naye alivijua na akautorize viendelee hivi? Adressé par le président de la République, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Je suis en train de manifester seul, puisque au nom, il y a un passager vote. Tu n'as pas qu'à ouvrir, tu n'as pas qu'à Bukavu, tu n'as pas qu'à ouvrir.
tunakuta Luberizi kuko manifestation ya toute la population de Luberizi. Mimi ndio Shabani Yabini, l'auteur compositeur de la chanson Aibu ya Kongo. Hiyo inaonyesha aibu ya nchi. Nimekamu matope ili sitatoka hapa Luberizi kama tuyapata solution. Président de la République, vous êtes à Kinshasa. Vous avez un gouverneur. Vous avez beaucoup de maires de la ville. Vous avez des commandants, des autorités partout ici dans la plaine de la Russie. Qu'est-ce que nous avons fait, nous, les passagers, pour que tu chines mon dia, que tu as un matin pays. Et quel coup tu as été là-bas, c'est un barabara en jour. Il y a eu. Je suis barabara. Alors tu as chine d'un bain, la population est tombée. Inatomboka sababu Monisco iko napiga mabombe, mamimba za watu zinatoka. Trouvez nous des solutions. Si kuambia mtu anisaidie ku manifester, ni manifestation personnelle. Sijali manguo, sijali viatu, sijali vyote. Tunapenda tupate solution. Monsieur le gouverneur à l'intérim, Marc Malago. Hatutalala Luberizi. Hatutalala Luberizi. Mekaa mumai umatope, mututafutie solution tupite. Trouver des solutions avec la population de Luberizi. Si on va passager, qu'est-ce que nous avons à faire dedans? Merci beaucoup, le message est passé. Aujourd'hui, nous sommes vendredi, le 10. Le 10 mai 2. Uzuri niko nayo, nilipenda tufanye mada huku ndani kuhusu hali ya guvernema yetu ya nchi ya Kongo, kuhusu hali ya presida wetu. Mpaka leo hakuna switch, mpaka leo hakuna revolution, mpaka leo depuis Tshisekedi alipita upresident hakuna nini, hakuna nini. Mwende sikamushi, tulimpenda Tshisekedi, aliongea mzuri, tunakia kuona kumbe ilikuwa ni morale tu ya kampanya apate masauti. Batu beko naendelea kufa Goma busiku mchana. Materitoire zenye ziko kipe na Rwanda wanasumbua la Kongomani wenye beko kule, beko ni mubutumwa mpaka leo munaviona jebi vitu wa Kongomani. Leo ni siku ya tano, tuko na maandamano ya wamama. Tulilamuka asubuhi tukajikuta wamama wote wanajamu barabara na watoto zao wote. Sasa tunafika tunajaribu kuuliza ni maandamano gani. Wamama wanasema kama wanaandamana kwa sababu ya mabombe zenye aflame iko na kuya bomolea hapa Luberizi. Ni bombe zenye anatoa ku Monisco anabomolea hapa Luberizi. Tunauliza wamama, nani mwenye aliotorize? Tunajua ni mwingine ya Luberizi, koma watu watoke fasi nyingine wakuye bomolea ile mabombe huko. Wamama wanasema hapana, bako autorize na administrateur de territoire, bako autorize na chef de groupement wa Luberizi. Njoba na autorizeke hiyo mabombe iendelee kupigwa hapa kwetu Luberizi. Bakuwa wa mungini kufatana na societe civile zenye ziko zilipima kulalamika zikasema juu ya hii mabombe. Bakasema kama watarudia kurudia yao banaenda mpaka kwa administrateur. Administrateur anafanya na dokima ya autorizasyo, anaba autorizeke waendelee kupigia mabombe tu ni hapa Luberizi. Sa hizo mabombe zinaleta mazara ya mingi sana. Leo tuko naka 36, yani transika za batoto venye bako nakufa avortema ya kila siku. Banamuke 35 njo venye balisha avorte. Na mumoya yeye ni wajana, yeye aliavorte bikashindikana na yeye peke akaanza kufa. Manake jana banamuke wanazika mwenzabo na mtoto wake mwenye alizaliwa au mwenye alikuwa anakufa. Sa probleme yenye iko tunakuya identifiye, tunakuta mumungini deja tunakuwa na kama 19 za mifugo. Muko nguruwe 4 zenye nazo zilishaka homba vile, manake nazo zinavorte, sijisi nitaweza isema kungambo ya minyama. Na mambuzi pamoja na mangombe tuliidentifia kufika ku mararo ya Kitemesho na ya hapa Luberizi.
mambuzi zote za mungini na nguruwe vyote na vyote tunakuta ni 90, yani nonanti. Na ile madone yote tuko nayo, na kila ngombe na mwenye nayo tunaandika, na kila mwanamuke mwenye aliavorte tunaandika, na familia yake yote, ile madone yote iko. Tutakutumia dokima yenye tutafanya. Na nyuma ya ile dokima tutakutumia na dokima ya ate ye peke yenye aliotorizi. Na akasema ke mukali yenye itatokea ya mubaya, bale batagaramia ile probleme bale batu ba aflame. Njo tunachunga sasa batu ya aflame bakuye bagaramie sasa balipe hawa watoto wenye tushazika na huyo mama mwenye alizikwa jana na mtoto wake. Mnamuke tuangalie nchi si inaenda kuanguka. Ndugu yangu, mimi nakujibu, mimi siku mtu wa Uvira, lakini mahali niko Kongo. Ha, ule jiste Bitakwira msicheze na yeye. Nasikia ndugu yangu, ule jiste Bitakwira msicheze na yeye. Ule iko ero, mina kuambia. Kama nyinyi watu wa Uvira mnacheza na yeye, shauri yenu. Hamujui Valeria ule mtu ule. Ule mtu iko na Valeri Kabambi, hata Kishasa, hata fasi yote, hata kwetu kukuba, kubaituri. Masikia? Iko na Valeri Kabambi. Jina yake natembea mpaka huku kuituri. Masikia? Ule pana mchezo, msicheze na ule mtu bwana. Sasa kwa hivyo, dada ule nisikia audio yake juzi, kama jana, anasema iko tretre, sijui nini, bo ile haiko kitretre. Ile iko tu faso moya ya politiki, paske sali kwa kabila, alikuwa anajaribu kutoa mkono inje kidogo, lakini anaogopa. Sababu kabila ndo mwenye alijaribu inchi, kabila ndo aleta Banyarwanda yote hapa, kabila ndo mwenye playa kubakanalize inchi. Balkanizasyo haiko kwa kisekidi, kisekidi anakia kuendelesha. Balkanizasyo iko ya kabila ndo alipanga na bazungu. Unasikia bwana? Kwa hivyo kisekidi anakuja kuendelesha. Sasa kwa hivyo, musiongee kuwa Bitakwira iko traitor. Hapana, mimi sio ni traitor yake. Nilisikia dada yule aliongea, lakini nikajua kama ni mwanamke hawezi kuelewa politiki. Na yeye pekee alisema hajui politiki, anafuata kwa mbali. Kwa hivyo nimemuelewa tu. Hakuna mambo ya kumchukia dada yule, iko maoni yake ile. Lakini nataka kumwambia kwa hiyo ndio sasa kuwa asicheze na ule mtu. Ule jiste Bitakwira iko mwanaume. Mpaka saa hizi huko kuituri tuko tunasema bamweke ministre wa defense. Tuone kama anza kutusaidia kumaliza hawa nyangaragata. Masikia bwana. Kwa hivyo antuka nataka kuambia nyi batu ya Sud Kivu. Ule anazidia kamera na mbali. Kamera kwa mtu mwizi kwanza ule. Haiko mtu wa kuongea mbele ya batu. Kamera ni français mingi na malugha mingi anajua tu ile. Lakini Bitakwira namzidia na mbali kipatriote. Bitakwira ku patriote bwana. Iko patriote kabisa ule. Kwa hivyo msiongee Bitakwira mubaya. Ama unajua mtu akiwa na kitu kizuri hajui kama ni kitu kizuri. Unajua kivala nguo hauzijua nguo inakamata mzuri mpaka mtu aenje akwambie, bwana umevaa, ama dada umevaa nguo mzuri. Kwa hivyo msiseme kuwa Bitakwira nini na nini, ule ni patriote, ule ni kabisa mzalendo wa haki. Ule kabisa nataka kuonyesha kwa hii grupe yenyu hii ya Eko Duvira kuwa msicheze na ule mtu. Asante sana. Nashukuru bwana maoni yako mazuri. Ndugu yangu, Kabila anaridhisha Kongo. Kongo inaridhika na Kabila. Joseph Kabila ndiye anaridhisha Kongo. Unaona, Kongo tangia Mungu ayunde, tangia kumovuki, tangia wakasavubu, Kongo yavamiwaga na Mnyarwanda mpaka uwe watu mwetaya hivi. Hayafikaga. Unaona. Lakini wakati Kabila alikuwa president tu, Joseph burebele vita vinaingia wa mingi sana na kuua watu, wanakuambia plisi ya kombie de mille, plisi ya 100 million persone waisha kufa Kongo juu ya huyu Kabila huyu. Mpaka gisi anatoka kutawala hivi Kongo, alikuwa shegavula. Unaona. Mutusi tu. Setu miuwa wale watusi waisha kufa Mkongo. Kwa watusi wato chaga maliza. Kama wakwaji tena. Unaona. Kongomani basi kudanganye. Kongomani basi tudanganye. Kwa kuwa Kongomani tumisha danganyo vya mingi sana zaidi.
balinja tudanganya vya mingi kupitia nchi yetu ya DRC iko na shida zaidi zenye sie benye tunaona na macho mbili hatuwezi angalia, lakini wewe wako na macho ine banaona kwa umbali. Mukamate mfano leo Uganda ina tuko napigana nayo hapa kwa M23. Me ukifika Beni, Uganda inasaidia guvernema kwa kupiga ADF. Orke ADF na M23 ni mtu mmoja. Unaona? Me bana tudanganya ke ADF inapigana kwa Beni na ADF ile moya ina tuko napigana nayo hapa. Ile ni bongo ya kwanza na mwenye anavifanya mnavijua. Mtu ya vitu ya pili. Burundi hapa ilitoka tutumia watu hapa aseme ni watu ya Sadeke wanakuwa kutupigania. Wakati tulikuwa kaona betize zinapita sie bakaji tukakamata decision ya kusema tuwafukuze. Tukabiomba kwa rais akatusikia na bakabatosha. Bakazunguka, bakapita Rwanda, bakapita Rwanda kufika Rwanda wakarudia tena Mkongo. Leo tuko napigana nao. Kongo tu moya hii ikaenda kakamata basoda wengine kutoka Burundi bakakuya sema wako hapa kwa kutusaidia kupigana na M23. Meme wale wale wetu wanapigana nao benye wale nasema wanatusaidia bako ndani ya M23. Meme wale wale benye bako natusaidia mwenye anabaongoza na mwenye anaongoza wale benye tulifukuza hapa bakaenda mwa M23 banaongozwa na mtu mmoja. Tutadanganywaka mpaka wapi? Batuoneshe ukweli ke mungini inaenda wapi. Nebya kusaseme oh guvernema oh basoda bako feble wapi? Basi tudanganye ni vitu tunaona na macho. Banaona tuko vipofu metuko naona. S'il vous plaît kongomani shimama, ingelikuwa uwezo iko. Batu tunajiunga tunamontea hapa, tunatoka hapa avec grève, tunaingia Rwanda, tunapiga Rwanda. Okay, ba yao wanapiga Kongo selo nguvu zao, na sisi tunapiga tunaenda piga Rwanda selo nguvu zetu. Kwani mie peke mimi nakuja kukutana ke kama unaenda tosha sekre zako nje. Tulishaingiliwa depuis zamani. Ndio kuona kwa kukutana kumaliza hii vita ni kugumu. Vomie sisi peke tujipiganie. Bakala ti Felix bapisa kai pouvoir ya kupesa, bapisa kai pouvoir ya condition. Felix azala kana pouvoir ya mbuka kongote, bapisa bafu kongone, bapisa ka Paul Kagame pouvoir ya mbuka na biso. Kagame yindi mtu azala kana na pouvoir ya Kongo. So kibulingi tozu wa pouvoir na biso tobu ngisa Rwanda atiba nde kuna ngai, tobu ngisa classe politique ya batu yubandi miko pesa Kagame pouvoir ya mbuka na biso. Bangwana buku mikumuna bangu makambuyo tulubakala lilo ikumi kubima na mpwasa, ikumi kubima pulili batutu bazali kumona ke awa tuza na presidente. Na ebisa kibinu likamboyo bandiko, sirtu bandiko nanga ubaza na Afrique du Sud. Na ebisa kibangu wawo bandiko, soki boyebi kongote butu nangai, soki ekumi bakindi na swandiza eleksyo okomona ba politisi nyoso ya Kongo eloko yuba itilizaka izalaka batuchi na minoko. Suki bopuningai na kubinga na batuchi na Kongo, suki bopuningai na kubita batuchi wana izalaka system. Suki alubi to kubita batuchi pepi nyoso akubite la ina boku, pepe nyoso akuzala sima na ye, pepe nyoso akupona ye na eleksyo. Ne sistemu huyu izalaka meme na Afrique du Sud. Ba politisi ya Afrique du Sud
basala kaboy soki bakomi kokende na election ekomitale ya election batelemaka bayibisaka peuple na bango soki boponi ngai na kobinga na betranger nyonso soki boponiye donc makambana balobilaka yango te nayibisa bino likamboyo commerce ya politike ya Congo ezalaka kumbu ya batuti Rwanda na batuti batikala jamais kozala baennemi ya Congo mpo na nini kende lelo bafrontiere Congo na Rwanda bakangaka yango te eske pena ennemi ennemi andeko na ngai ata boza banyama atapina bayaka kakutia bino soki atapina bayaka kakutia bino mingi na miso soki batia kabino aside na miso na ebite bozali komona bagere ezali kotambola na mokili oyo bozali komona bagere pei mingi oyo ozolobaki azobundisa yo epi otiki bafrontiere iza polele meme na butu bato bazali kolika bandeko na ngai unasema ati raia kwani raia ndio ako na power kuliko jeshi la nchi jeshi la nchi na waraia nani mwenye ako na power za kupigana vita sasa kama wewe hapo unajichota mali huko we ni sivili civilian hivi sasa utaenda kupigana vita na jeshi wewe na wewe ni raia wewe niambie ukweli eh na kuuliza swali wewe utapigana vita wewe ni civili utapigana vita aje na jeshi la Kongo limeshindwa eh limeshindwa kupiga M23 watoe Bunagana sinaelekea miaka mbona wameshindwa sasa wewe unajichota ati wasivili watafanya nini si ndio wanaanza kuwarushia makompora hapo kwa hizo kambi za Mgunga watu wanakufa ovyo ovyo sasa wewe utaenda kufanya nini hata wakupee silaha saa hii haujui utafanya nini acha kujichota bwana acha kujifanya tunajuana bwana tunajuana sisi wote ni wa Kongo tumekaa Kongo tumefanya nini kila kitu tunajuana kabisa wewe hawezi nidanganya mtu wangu nikwambie hiyo ni ukweli nakwambia siwezi sikia tunasema ati sivili ataenda kupiganisha vita jeshi la FARDC limeshindwa ni kukimbia ama ufuatangi information gisi jeshi la FARDC wako wanakimbia unajua jeshi la FARDC wanaenda anavaa tenu militaire alafu ndani anaweka civili akiona moti na waka natoa teni anatupa na silaha anatupa na vaa teni civili anakuwa civili sasa hiyo ni nini jeshi mzima la taifa jeshi la kulinda nchi unaniambia ni kuomba sana na kutuombea Mungu sababu hewa imeshakuwa uzito sana Baburundi walikuja kutusaidia nao wameshakimbia. Hapo wapeke balunguza position yao kwenye balikuwa na bakia. Bamenunguza na machakula. Bamelala banatembea, bamelala banaenda, abayue huku sio kama kwa banaenda wapi. Mtu anakutana na basoda bako na kimbia, banafunga mavitu. Banakamata manjia za Kasuni kule kumaye waone kama watakamata watu bajendei. Ndio nakosa sasa kama kule ni sasa hakuna na watu kama batapita kumai batatembea na migulu sagizi Yesu alitembea na migulu tunakosa ni hatari mambo imekuwa mazito sana mpaka na Sudan anaanza toka mamungini tunakosa sasa barahia sasa nani atatufunga kama na sisi tufanye nini tunakosa tuna makimbili na mjambo mpenzi mtazamaji pale ulipo karibu kwa makala ya pepea nami humu nimo studioni mwa Egg African TV News na tunawashukuru wale mnaoendelea kutazama video zetu na comment na share na pia tunawaomba muendelee kufanya subscribe endelea kufuata na ujue kila taarifa inayoendelea nchini Congo langu jina ni Gena Bele